ningependa Millie Odhiambo raundi ukirudi parliament piga Wetangula ngumi kama napigwa na bibi yake wanaweza kukupiga kweli naona Sabina Chenga na beba mkono ati nimepigwa nimenyang'anywa simu they even stole my phone please ask them hata kama walinipiga wanirudishie simu simu gani uliza watu wa UDN wa hizi sana mtu wa wazimia ameiba hata ana adabu hata nimepigwa sasa ungepigana na bado round